Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanza kutekeleza ahadi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya uchimbaji wa visima virefu 67,000 vya maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji nchini. Hatua hiyo imetokana na ahadi ya Rais iliyotoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wakulima Duniani 8/8 iliyofanyika kitaifa jijini Mbeya mwaka 2023. Amezungumza mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Raymond Mdolwa wakati wa kuanza kwa zoezi la uchimbaji wa visima vya kutumia mitambo iliyonunuliwa na serikali katika mashamba ya BBT Chinangali. Programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora inawezesha vijana kujiajiri katika sekta ya kilimo. Kama ambavyo tunafahamu, serikali ilianzisha shamba hili la vijana la Chinangali kwa ajili ya kuwawezesha kulima wa mwaka mzima. Na moja kazi ambayo ilikuwa imetolewa ni kuliandaa shamba na kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Moja ya kazi ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji tumemaliza. Sehemu kubwa ambayo ilikuwa imebakia ni upatikanaji wa maji. Sasa serikali ya awamu ya 6 ilitupatia fedha za kununua mitambo ya kuchimba visima. Mitambo tumenunua 17, mitambo 7 tayari ipo hapa na tumeisambaza hapa shambani kama mnavyoona, na mmeitembelea yote nyinyi waandishi wa habari, na imeanza kufanya kazi ya kuchimba. Kwenye shamba la Chinangali tunaenda kuchimba visima 29. Kuhakikisha kwamba yanapatikana maji ya kutosha na kuwawezesha vijana hawa ambao wamepewa maeneo ya kulima waweze kulima. Zoezi hili tutalifanya kwa nchi nzima. Na hapa tumefanya kwa vijana. Lakini tutakapoenda mikoani tutafanya kwa wananchi wa kawaida. Tutayapanga mashamba, tutachimba visima na tutawawezesha wananchi hao kuweza kupata maji, kuweza kulima kwa mwaka mzima. Kwa hiyo jambo muhimu ambalo tunalisema ni nini? Jambo muhimu tunalisema ni kwamba zoezi la kuwapatia wakulima wa kada zote maji sasa limeanza rasmi, na utekelezaji wake tumeuanza hapa Chinangali. Kwa hiyo tunachimba visima, tunaweka miundombinu, tunaweka matenki na wao wananchi waweze kulima. Sasa magari haya yatakwenda kwenye mikoa kwa mpangilio ambao tutautoa baadaye. Kutakuwa na ratiba, tutatoa majukumu ambayo mkulima atakao kuyafanya na majukumu yale ambayo serikali itafanya. Na huo utaratibu utatolewa kwa wananchi wote, mkoa kwa mkoa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata. Hii ndio ambayo ahadi alitoa Mheshimiwa Rais kwa wakulima wa Tanzania kwenye serikali ya awamu ya 6. Kwa nilitaka leo mje muone kwamba lile zoezi limeanza. Magari 7 haya hapo site na nyinyi mmeyaona, na maji ni mengi, na nahakikisha kabisa kwamba tunaenda kukamilisha kazi hii ndani ya wiki 2 na Chinangali itakuwa na maji mwa. Sasa swala la gharama hili tusiliweke sasa hivi kwa sababu tunateza ile program. Tukishateza program tutajua kabisa kwamba kinachohitajika kwenye eneo husika ni nini. Alafu kwenye mahitaji hayo tunaweza kusema kwamba wewe mwananchi utachangia nini na serikali itachangia nini. Lakini sehemu kubwa ambayo ni gharama kubwa inabebwa na serikali, ile ya miundombinu inabebwa na serikali. Inawezekana mwananchi akaachiwa yeye eneo lake la shamba lake. Na lengo la programu hii lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwamba kila mkulima apate angalau eka 2.5 maji ya uhakika. Kila mkulima. Kwa hiyo tutateza blocks, tunachukua wananchi 10, 20, 30, 40, tuwachimbia kisima, tuweka miundombinu ya umwagiliaji, halafu wao wenyewe wanaweza kufanya nini? Kuweka kwenye mashamba yao na kwenda kuweza kumwagilia. Anaweza kulima mahindi, anaweza kulima ufuta, alizeti, mboga na kadhalika. Kwa hiyo ni program ambayo tutaitengeneza ratiba husika na tutaiwasilisha kwenye mikoa husika kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Ni kazi shirikishi. Sio kwamba sisi tutaamua tufanye hivi. Ni kazi shirikishi kama vile ambavyo tulishaanza visima 70 kwenye mikoa tuliochagua. Kwa hiyo ni kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imejipanga mradi huu kufanya inavyopaswa. Na hii haisimamishi miradi mingine. Miradi mingine yote inaendelea kama kawaida. Yote. Tume miaka 3 iliyopita ilikuwa na miradi 13. Leo tume na miradi 780 inatekelezwa. Na leo hii tuna miradi ambayo ina wakandarasi 125. Wakandarasi wako site na kazi inaendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba haya tulioahidi na ambao tumepewa majukumu na serikali tunaenda kuyatekeleza. Programu nzima miaka 10 ni visima 67. Kama unakumbuka kwenye 8/8 ambao Mheshimiwa Rais alizindua, iliahidiwa hivyo visima 67 kwa nchi nzima. Na kama nilivyosema, block itakuwa na wakulima 40 ya ekari 2.5. Umeelewa? Tunaweka kwenye block moja tunawachimbia visima. Kwa hiyo
Ndio maana sasa utaratibu halisi utawekwa baada ya ile survey itakayofanywa na mikoa husika. Kwa hiyo tunatengeneza program, tunapeka kwenye mkoa. Tunasema sasa mkoa wa Dodoma, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inataka kuanza kufanya nini? Kuchimba visima kwa maeneo. Tuleteni mashamba yenu, mahitaji yenu. Wanatupa mahitaji, tunaandaa, wataalamu wanaandaa, tunapeleka mashine kwa kuchimba visima. Kwa hiyo tukiingia kwenye mkoa, tunahakikisha kwamba mkoa huo tumeumaliza. Hakuna swala hilo tena. Tunaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo programu ya nchi nzima kwa mikoa yote 25 tutaitoa ndani ya mwezi mmoja, itakuwa imetoka yote. Kwa kila mkoa utaanza kujipanga wenyewe na tutawaambia ni lini Tume ya Taifa ya Umwagiliaji itapeleka magari kwa ajili ya kuchimba visima hivi. Na tunachimba visima kwenye mashamba, sio makazi. Sisi kazi yetu, jukumu letu ni kuwachimbia wakulima visima waweze kupata maji ya kumwagilia. Lakini mkulima akibeba ndoo ya maji kutoka pale, hakuna shida yoyote. Lakini hatuendi kuchimba visima kwenye makazi ya watu, kwa sababu hilo jukumu liko kwa watu wengine. Hapa kwa sasa hivi tuko na wataalam technical team ambayo tunatekeleza uchimbaji wa visima katika hili shamba la vijana DBT hapa Chinangali. Kwa ujumla tuna mitambo 7 tayari kwa hapa site na tunaendelea na zoezi la uchimbaji. Mitambo hii kwa ukubwa wake ina uwezo wa kuchimba visima kwa urefu wa mita 300. Mitambo 7 ambayo tunayo, lakini kipekee kabisa tunashukuru kwamba tumewezeshwa upatikanaji wa mitambo mikubwa ambayo inaweza kuchimba visima kuanzia mita 1300 mpaka 1800 kwa maeneo ambayo yanahitaji kuchimba visima virefu tutakuwa nayo. Hii ambayo tayari tunayo site tunaendelea nayo ina uwezo wa kuchimba mpaka mita 300. Iko mitambo 7 tayari. Kwa namna ya pekee tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha sisi watendaji na watumishi, kutuwezesha vifaa na vitendea kazi. Kwa sasa tunatekeleza majukumu yetu vizuri kabisa. Tuna vitendea kazi vyote, tunafika site kwa wakati na tunakuwa tunajimudu kwenye kutekeleza majukumu yetu, na tumewezeshwa wataalamu wa kutosha tunao, na tunaendelea kuongezewa taaluma kadri ambavyo nafasi zinakuwepo kwa ajili ya kuwa vizuri kabisa kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha. Kwa hiyo tunashukuru serikali imetuletea vitendea kazi, na sisi kama watumishi tunajitoa na kwamba dhamira ya serikali ambayo imeagiza utendaji basi inafikiwa na kutimiza malengo ya serikali ambayo imejiwekea.